ni kwako ni move on. Na wewe bado uko na ule mzee wako? Mzee gani? Kwa nini ulikuwa na mzee wapi? Na ni brave. Watoze ajira. Testi yako ya wanaume ilikuwa na shida kidogo. Na chiku mwenye alikusaidia kuchukua hiyo selection. Alikuwa amevuta tubako mingi. So pia ulikuwa moja wao. Hapo at least ndio peke yake ulicheza kama Sanchez. Otherwise wengine wote fail. So unaonaje tukiendelea mara tuliachia? Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Usifikirie mimi ni mrahisi vile unafikiria. Never ever. Haiwezi. Not possible. Oh. Hivi ndio nafikiria. Wacha tutaona. Too bad. Absolutely. Because niko nimeanzisha biashara ya kuuza to go. Na since maisha yangu iko poa, nilikuwa nimeonelea nikuje nikuchukue tupereruke pamoja. Lakini kaiwezekani. Sawa tu. Kwa nini somaki Biblia? Kwa nini? Kuna mahali kwa neno imesema chochote chawezekana kwa imani. Yes. Unamaanisha nini? Okay. Already nimekuwa na imani sana. Na niko hapa. Najua nimekuambia mambo yetu hayezi endelea. Na niko hapa kukuambia everything is possible with God. Hapana. Acha nisiharibie Matilda. Okay. Bado nimefurahi sana. Ilikuwa poa nimekuona. Si tutaonana baadaye. Fighter. Yenyewe wewe ni hatari. Ni nini? Venye umekabiliana na mdoso wa Trufena, yenyewe amejua vita sio chakula. Unamaanisha? Wewe ni mtu umesurvive kandonzoni na stress za chakula. Na umetishia ya ngongro. Na sasa ungekuwa umelelewa Homa Bay kama mimi penye chakula kwa inbal. Sasa ungemratua kama karatasi ya bigiji. Mimi kuna madhara usiwezi kubali. Hata ningekuwa nimekonda kama DJ Soxy. Lakini kusema ukweli, hako kasirana kakuji vizuri. Na nitamrudisha line. Wacha kuji hivyo venya anakuja. Na sijui ni mira gani wana tafuna inamfanya feel ni kama yeye ni superwoman. Wacha ajichoche. Sitopatana tu. Lakini Kalekye wacha niulize. Hiyo vitu yote ilikuwa juu ya daktari? Imagine. Huoni ni kama kupigania ugali ishaisha? Kiaje sasa? Wacha tuambiane ukweli my sister. Ligi ya daktari utaweza? Kama makena mwenyewe ni working class na bezi, wewe ndio utaweza? Kwani mimi naamkanga asubuhi kuhesabu nywele? Si hata mimi ni working class. Atu ni working class. Yenye hiyo special lupita ilidanganya watu wengi sana. Msichana anashindana na mimi. Does she even know how to treat a guy? Seriously. Hata jua by the way kuna watu tu wakalijia. Hey, madam. Yani nafika TV kutoka sokoni na sikia mlikuwa mnakungutana na Kalekye kungukuu. Hebu niondolee udaku hapa tafadhali. Lakini madam usijali. Tuko timu moja. Timu moja wewe na nani? Si mimi na wewe. Hebu nitolee bangi hapa. Ati nasikia mlikuwa mnapigania ule daktari. Shh. Nini mbaya na wewe? Oh, pole. Acha nikupatie secret code. Nasikati mlikuwa mnapigania Dr. Ringding. Shida yako iko wapi? Hebu ingi uanze kushughulikia story ya lunch. Ai madam, bado mapema. By the way lakini siko mbaya. Nilikuwa nataka kusaidia. Umekuwa serikali? Hapana iko hivi. Unajua hata mimi msichana simpendangi. Nilikuwa nataka sasa tuanzishe operation choma wapi. Hiyo ndio gani? Wewe tulia sasa nikuonyeshe. Nini umekuja sura ni kama uko na constipation? Sasa zingine na shagaga ni kuja kufanya nini kwa hii maisha? Hakuna mahali na kosanga takataka. Wewe ndio takataka hii maisha. Sasa umefurahia sana, si ndio? Nikupigie makofi. Kuwa mpore.
Nini nakusumbua? Imagine leo asubuhi nimeekelewa offer kwa meza. Nikaikojolea. Offer gani? Unajijabia kweli? Uko serious? Alikuja lini? Sijui. Nilishtukia tu kwa kwangu asubuhi. Ehe. Alikuwa anataka turudiane. Nikamwambia haiwezekani. Kumbe kama mtu alikuwa na senti ni mtu kanatafuta wa kugawana. Akona pesa? Akiniambia. Pengine hii ndio bahati yangu. Unaonaje? Ni mtonge tu Mr. Kata. Pengine inaweza angukia. Oh, sorry. Okay, kuangukia my friend unaweza angukia. Na utachafuka vibaya sana. Lakini hiyo sio ligi yako. Hiyo sio ligi yako. Hala? Yani hii kitu nirudi Nairobi? Nilidhani bainu mishawusha genge kwe memlemia mpaka fanuna ile ngombe ya kienyeji. Haujakufa bado. Huu unaonaje? He? Sindirisikia ulikula dawa kuguni ukienda kufia hospitali. Na nika bounce back kama mpira rugby. Mimi ni mbaya hivyo. Unafaa ni kujiendelesha hii maisha. Niko tu pale kwenye uliniacha. Bado unategemea kuadikwa. Kwani unaga ambitions? Ambitions hizo nywele zako za mapua. Wewe mwenyewe una kazi unajua nini kuhusu ambitions? Na nimekwambia mimi sina kazi. Mimi niliacha kutegemea kuadikwa. Sema self employment. Maji employee kama nini? Biz mtu wangu, entrepreneur. Yani hivi ndio kutangatanga siku hizi inaitwa? Nakwambia wasichana watakuja kutuonyesha mambo. Wacha tuone atang'ang'ana mpaka wapi. Chapa biz mtu wangu. Wewe endelea kuradarada huku. Hebu toka hapo uendelee na entrepreneurship. Nimalizia oxygen. Kata shinda tukigongana. Sijui ni sign toka kwa God nini. Sana sana. Zile nguo zako nimesoka ndafua nikirudi kwa nyumba. Ah, ni sawa, haina mambo. Mina stretch tu pole pole. Sawa. We stretch kila kitu nimekupea ruhusa. Hey, Kalekye. Umekuwa wapi? Si nimekutafuta. Ulikuwa unataka? Matrosi yako nilikojelea jana usiku nimekuingizia ndani. Nimeona kama mvua inataka kunyesha. Hadi? Alafu ile dawa yako upele ulinua pesa ngapi? Kazi yangu imewezwa. Turu. By then nilisikia si mbaya. Inashikanga tu nyawapendi kuoga. Sio hata nguanze kuoga ili achane na wewe. Habari yako daktari? Mzuri. Lakini mtoto wangu anakupendanga.